Urio. Ah, sani. Itakuwaje? Niaje niaje. Ah. Eh? Bado nilikuwa nakuja hivi nikikaza nasema, "Woi Mungu saidia tu nisikose kupata hiyo jamaa." Na usiki kidogo tu nilikuwa natoka mzee hata nivenye mtu nilikuwa nataka kwenda kuona amenyambia tuonane baadaye baadaye. Aha. Eh. Ah, bado chilapa hivi niotakajua kiasi. Ah, wewe. Ni vizuri kwa sababu unajua pia vitamin D pale kama. Muhimu sio eh. Sasa unasema tufanyaje? Sasa mimi nimetulia hivi nikaona. Ah, nikuje nikapiga hesabu nikaona wewe ndio unakuanga na system yenye inatesanga sana. Ufari. Ufa iko sio unajua mimi ni jamaa hatari mimi napenda doba mzee. Alafu unajua leo ni kuna venye niko na kashughulika nahitaji niko na system inatoa shughuli gani Umeitana? Umeitana, sindio? Nikujipanga man. Unajua hizi vitu inatakanga unajipanga watu wangu. Hii maana wewe kwa wiki mzee unawateka mzee. Uza siji ni wanne. Ai. Mzee kwani unamwambia gaje mzee? Mimi nakwambia mzee ukitaka uko itaka vizuri. Mzee yonyesha dai mati. Uko interested na yeye sana. Unajua ukimwonyesha uko interested sana, huwa na play hard to get. Ndio sasa wewe umuendee sana. Oh. Sasa inatakanga demu unamwonyesha hata sikutaki. Nasema hata akikuta. Hujambo ndugu. Nzuri. Kwa majina naitwa Kaka Apostle mtumishi mwaminifu mtifu Pastor Evangelist wa Hibilianio. Kutoka kanisa la Wahibilianio. Na nimetumwa papa hapa na Roho Mtakatifu mwaminifu akanionyesha Yakoba kuna mashida ambazo zinakukemea na ndiko hapa kuweza kuzikemea pia. Hujambo ndugu. Nzuri. Kwa majina unaitwa nani? Jaifule Bogo. Bwana Bogo. Bwana Bogo Roho wa Mungu anionyesha Yakoba kuna pepo linalokusumbua. Pepo la kukosa kazi. Pepo la kulipwa na ujumbe hali pesa inaenda. Pepo la kukosana na wazazi. Pepo la kukosana na watu wa nyumbani. Pepo ambalo linakusumbua kabisa hadi ukipewa kazi inapotea kesho yake. Na niko hapa kuweza kulikemea. Ndio. Hivi ndugu, umetubu? Bado sijapata wakati wa kwenda kanisa. Hadi unamrutika nakwambia I miss you, unamrutika. Unajifanya wewe hujaona. Unajifanya hujaona. Uko sawa? Na kabla nitoa ili pepo ningependa Yakoba uweza kupanda mbegu ili pepo liweza kutoka tulikemea likwende kabisa. Niambia nipate kazi. Na upa kazi utapata. Hilo pepo tunalikemea kabisa. Hai hivi kwanza panda mbegu hizi ili tuweze kujumuika sisi wote pamoja kwenye maombi ya kutoa hili pepo. Watakangia tukiari. Watakangia timu zile anashinda hapo akiwa ameshindilia kwa dai Matheus sijui nini. Ati anatuma fair. Kwanza ukoeje pata umetuma fair? Kuisha wewe. Hiyo umeharibu. Kwanza usiwei kuwa sisi. Na venye mimi nimetuma mzee. Ama ndio kwa maana wakubali. Ndio maana unashinda hapa kazi ni kujikuna tu. Wewe utaishi hapa kujikuna unatuma fair. Unatuma kazi nyingine. Alafu unapata mzee ati unataka dai. Dai. Yeye anataka kukuja siku yenye wewe hauko. Ah bana. Kwa hiyo unasema ni mtu ni wewe tumia fare yako. Utumie fare yako kwanza huyo dem. Kwa ile hata wenye inaenda ina kadem anafaa kuja na kulipe, si ndio? Si ndio. Ukoje jipata ati wewe ndio una spend kwa dem? Haijua wewe. Jumera the price. Ndio ni umeka hivyo motivation mzee. Yeah. Nabua hata ni mshtue. Ndio alikuwa ameniambia ni kutoka anatoka. So huyo jamtumia fare. Oh. Eh? Oh. Hey, hello. Hello. Mambo. Na nilikuwa naulizaje? Umefika wapi? Imagine stame. Sivo. Mama amesema tupike chapo saa hii. Sawa kuji. Aki nitume sauti jam. Azi jam. Mata. Usijam tu na. Si ta jam. Aki usijam. Sandau je siku ingine, bye. Hata kuna mahali nilikuwa nataka kwenda hadi nilikuwa nataka kukwambia siku nje. Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo. Kwani kwa mzee kwani rada? Azii ni venye. Kwa unajua kumenyesha. Alafu ameniambia anaogopa kupeleka na maji. Lakini angekuja ndio ya mvua. Oh ni mvua. Eh. Lakini usijao bro. Sijao unajua hiyo ni kawaida. Siwezi jam. Stay strong, si ndio? Stay strong mzee. Mwanaume unajua mwanaume ni kujisimamia. Mademu asitu control. Haina haja mtu wa jam. Alafu nakuona wewe hata hujajamu. Unajua si mtu wa kujamu. Bana. Maana acha niingie hivyo bana. Tutachekiana. Hata ufa utaki.
Zi, ni venye, nimeona, unajua bado unapata ndio inatumia token sana. Eh, lakini macho zimekuwa red bwana. Nini imefanyika? Ya venye nimetoka usingizi saa hii. Lakini zikipiga zilikuwa white bro. Yeah. Ama umejama? Usijama, stay strong, yeah. Ndio? Eh, yeah, unajua haina haja ya kukasirishwa na vitu zingine. Eh. Yeah. Bro, strong eh? Yeah. Mwika, sisi wote pamoja kwenye maombi ya kutoa hili pepo. Unaweza toa begu aina ya cash, begu aina ya kutuma, yote inakubalika. Iko kwa simu yangu. Unataka kutuma? Kwenda kabisa. Ningeomba uweze kuweka kwa team. Kuweka kwa team. Kuweka kwa team hapa. Sema nini? Ndio. Umeona team? Ndio. Haya basi, panda begu ili tutoe hili pepo, tulikemeli kwene kabisa likuondoke. Oh yes, oh baba. Oh baba, shuka baba. Oh shuka baba. Panda begu, oh shikilia baba besuda baba. Oh baba mama. Oh baba. Aposto wako lindo. Aposto wako lindo. Dio, saa, piga magoti ili tuweza kutoa hili pepo, tulikemeli kabisa likuondoke bwana Jeffrey Bogo. Bwana Jeffrey Bogo, tunakuleta, tunamukabidhi mbele zako, tunaitoa hili pepo, uweze kumuondokia. Pepo toka pepo. Ndio sasa simama Bogo, urudi nyumbani, urudi pale ndani utulie, na kesho utapata kazi. Kesho utapata kazi. Pepo nimelikemea. Unajua hata kwa muhindi ndio nilikuwa nafanya kazi kwa site, wakanifukuza ati nimeiba vitu za site. Sasa roho ananiensha ya kwamba hutapata kazi kwa muhindi, utapata kazi yako ya kujiekea wewe mwenyewe. You be your own boss. Sasa bwana Bogo, baraka zimekuwa mingi sana. Rudi ndani ili uweze kutulia. Asante. Na roho atatenda. Haya, asante sana. Wacha tuendelee kupeana neno huku. Uko sawa? Ah, rudi ndani bwana Bogo. Oh yes. Oh God, oh yes, ujambo du. Kwa majina naitwa Kaka Apostle, mtumishi mwaminifu mtifu, Evangelist Bishop. Buni yambi umekujia nini? Haya, nimetumwa hapa na Roho Mtakatifu ili kuweza kutoa mapepo yaliyo ndani yako. Nani amekwambia mimi niko na mapepo? Roho mwenyewe amenituma, akaniambia ya kwamba nije hapa kwa sababu kuna mapepo uliyotumwa, pepo ile ya devil inayokuharibu, inayokuangamiza maishani. Mlikuwa na roho wapi ndio akutume? Kumbuka roho, roho ni spirit. Roho huwezi ukamuona hivi with your naked eyes. Roho ni spirit. Na hiyo ndio spirit ulio nayo na iliyo nayo ni tofauti. Na ndio maana yangu iko juu ya yako. Nimekuja kutoa hii hapa ya ushetani, maana niko na spirit ya roho mtakatifu. Ni roho yananiesha kwamba wewe uko na mapepo yanayokusubua, ni mapepo mambo ya dunia. Nani amekwambia? Huyo ni roho wa shetani anayokusubua. Na nitapigana na yeye, nitang'ang'ana na yeye vita kwa ngumi kwa ajili ya kupambana na yeye. Huyo ni roho. Hebu niko huko za nyamaza. Huyo ni roho wa shetani. Kunipea hizo vitu unaniambia hapo. Haya basi dugu. Unakuja kuambia nani ati ako na shetani? Wewe ulikuwa umenieka. Haya, huyo ni shetani. Huyo ni shetani. Nisijue nauliza. Patia roho. Unataka roho mtakatifu. Unataka kupigana. Wewe unaniambia niko na mashetani, wewe ndio ulikuwa umenieka. Aida bro, ni nini bana? Ni nini? Mimi hata nikaombe ni ngoboka tu mwana. Ngombe dolai. Nikafodia kusaidia iko. Aya ni nini kwa hati jamani? Ai. Eh. Hebu kwanza ngoja pole unakuja kunisumbua mimi. Unaniambia niko na mashetani. Mimi sitaki kucheza chidi ama nikuitania. Eh, nikutania ni zaiwe wewe ni wakujivana. Usifanye hivyo. Niko kazi. Hebu kwanza leta tu wenye umechangisha huku nje na mimi sitaki mchezo. Nimeanza kazi. Mimi sitaki kujua. Sasa unataka aje? Mimi ni ile unaleta doa muingia hapa ngoshe vyombo. Kama utoi doa uingia hapa ngoshe vyombo na hii nyumba. Sasa ndio nimefugua kazi. Mimi sitaki kujua. Oje sawa siwezi. Uko na doa ama hauna? Sina kashi. Ingia hapa ngoshe vyombo mzee. Ama nikuitanie ukuja hapa upigwe na watu. Tania acha usiniharibie kazi. Wewe usijaniambia wewe ni comrade na nikujivana unajivana. Mimi na siuleta doa basi. Iko kwa TV. Sijio hata acha nikuonyeshe. Ya hapa ndio na tini yako doa. Ai mano hata joke umetengeneza hadi team. Ndio. Lakini sasa sitaki kujua. Leta do ama ingia hapa. Acha nikutumie basi kile kidogo tu. Kidogo nini? Hebu kwanza nione balance ni ngapi. You need ni unataka dao. Ya hizo ni mingi. Dao. Nimetumiwa hii. Mimi nitapiga duru. Nitapiga duru. Na huku watu wanakasirikanga utapiga. Acha nioshe vyombo mimi sasa juu za. Unaona nioshe vyombo. Eh, aya hapana eh mali. Hizo vyombo zote bro, kwani mnaishi watu wangapi huko?
zinaishingi za uro mana. Aya bana ye, ya acha mini kutumia, wea chukua ite ye. Chukua ite na ujio ndio nimeanza. Mamu, mwazini ya za uko umedhoko makini. Zidio nikuwa nimeanza na imeanza. Nasi nitumia hiyo ite ama mini piga du. Ya acha ni kutumia. Mbuni ya kia na haba. Ya hizo viobo hapana ye. Mano usiniambie kazi. Ewe, bufanya. Nasi ya titumesikizana. Mimi hata hatujai patana, ya saa. Ndiyo hii. Usidhani hati umekuwa rafiki ya kuwe buu enda. Acha usi. Buu enda ama ni jitane mimi. Acha hapana. Enda ama ni jitane. Kuja tuongee. Aaaa. Ebu enda ama ni jitane. Urudi, acha niedele na hizi boma zingine hapa. Jistaki kurudi. Hakuna.